Yui na kuaji mtazamaji wetu wa channel ya kupendwa The Hot Chamber. Mimi naitwa Eli na hapa naendelea kusanua zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Na kubwa kuliko ni kuhusiana na hii story ambayo imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbosso pamoja na Yami, au watu wawili ambao wameendelea kuteka sana gumzo katika hii tasnia nzima ya Bongo Flava. Na mwanzoni kabisa tulianza kuwaona hawa wawili wakiwa karibu katika ile remix ya nyimbo ya Barnaba, ile ni Busu ambayo tuliweza kuona Mbosso akifanya remix. Picha mbalimbali ambazo zinaendelea kuzagaa zikimuonesha Mbosso akiwa na Yami ziliweza kuzua sana gumzo, lakini this time hizi picha zimeendelea kuzua gumzo sana baada ya kuweza kumuona Yami akiweza kutopia vile vishanga fulani ambavyo vimeandikwa Mbosso bwana Mbosso na vitu kama hivyo. Lakini baadaye tukaweza kuona picha za wawili hao wakiwa pamoja katika mapozi fulani vya kimaba ambazo sio picha za mwanzo kuweza kuziona, kwani tuliweza kuona picha nyingi ambazo tulishawahi kuziona za Mbosso pamoja na Yami. This time wameendelea kuzua sana gumzo baada ya kuachia ngoma yao ya ngoma fulani vya mboili. Ngoma actually ni ya Yami, lakini amemshirikisha Mbosso na ngoma inajulikana kwa jina la Nitadumu Naye. Ngoma fulani vya mboili kwa tayari ishaanza kunitoka kichwani, inaitwa Nitadumu Naye, ngoma fulani ya Yami ambayo amemshirikisha Mbosso, ambayo imeendelea kuzua sana gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wawili hao kuwa katika mahusiano. Lakini watu wengine wanaendelea kusema kuwa mahusiano yao ni kutokana na ukaribu ambao wanaofanya kutokana na kazi ambayo wameiachia, lakini wengine wanaendelea kusema kuwa Yami amemuiba mume wa mtu na vitu kama hivyo. Kwa katika mitandao ya kijamii kila mtu ameendelea kuongea kitu chake kutokana na kuweza kuwaona wawili hawa, Yami pamoja na Mbosso, wakiwa karibu zaidi. Na niweze kusema kuwa hawa wawili wanaendelea kutengeneza connection au tuseme chemistry kubwa, kutokana na kwamba tunaona kabisa uwezo mkubwa ambao anao Yami katika Bongo Flava sio wa kitoto. Lakini sio hivyo tu, Mbosso legend kabisa, Mbosso kani ambaye anaendelea kuwakilisha kina mwanao kutokea pale WCB Wasafi, ni mtu ambaye sio kinyonge pia katika tasnia nzima Bongo Flava. Kwa hiyo kuweza kuona kombo ya wasanii hawa wawili ni kwamba lazima kuna kitu kikubwa ambacho wanaendelea kukiandaa kwa ajili ya mastaa. Lakini sio hivyo tu, watu wengi wanaendelea kuhoji labda kuwa wawili hawa wanaweza wakaa katika mahusiano au vipi. Mimi naitwa Eli all the way from the ocean, but endelea kusanua update mbalimbali ambazo zitaendelea kuhappen katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo stay tuned kwa kuweza kusubscribe hapo chini ya video yetu. Asante na ciao.